Habari za wakati huu msikilizaji na mtazamaji wetu wa Auba Swahili popote pale ulipo duniani. Karibu katika toleo maalum la makala zetu wikendi kupitia idhaa ya Kiswahili ya Auba. Leo tunasafiri kwenye mada tatu nzito zinazogusa jamii yetu kwa ukaribu. Unakuta mtoto wa miaka 13 ama 14 years ana drop out of school, anaozeshwa. Mwanaume ndo amepewa hiyo priority ya kusoma. So sisi wasichana ndo tunaachwa nyuma like wives. Tunaanza na donda ndugu linalotishia mustakabali wa watoto kule pwani ya Kenya. Kama kuna silaha zisipite, madawa ya kulevya yasipite, kuna vitu visivyotakiwa, smuggling na illicit trade zisipite. Na haya ili yafanyike lazima kuwe na ushirikiano na kushare taarifa. Kisha tutatupia jicho kwenye mifumo ya forodha kama silaha mpya ya ukombozi wa kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini. Lakini mimi hapa vitu ambavyo navipenda sana, kuna kucha, kuna mawigi, makeup pia, lakini pia surgery. Na mwisho tunachunguza kasi ya matumizi ya urembo bandia na shinikizo la mitandao ya kijamii. Kumbuka matangazo haya yanaruka mubashara kupitia YouTube channel yetu ya Auba Swahili popote ulipo duniani, lakini pia unaweza kutupata kupitia Facebook na Instagram kupitia Auba Swahili. Changia maoni yako sasa. Mimi ni Vumilia Kondo, karibu. Tunaanzia nchini Kenya ambako tasnia ya utalii na maisha ya pwani vimegubikwa na kivuli kizito. Biashara haramu ya ngono inahusisha watoto imekithiri kwa kiwango cha kutisha, huku mashirika kutetea haki za watoto yakipiga yowe la tahadhari. Nini chanzo na nani anawalinda watoto hawa? Mwanahabari wetu Diana Wanyonyi ametembelea vijana katika eneo la Junda mjini Mombasa na kutuletea makala hii inayoumbua ukweli wa donda ndugu hili. Katika eneo la Junda, kaunti ya Mombasa, pwani ya Kenya, nakutana na wasichana wakiimba na kucheza ngoma ya kitamaduni kutoka jamii ya Giriama. Vijana hawa ni baadhi ya vijana wanaojua haki zao za kimsingi na pia wameelimishwa kuzungumzia kwa uwazi masuala yanayowatatiza katika jamii. Nakutana na Fadhila Juma, msichana wa umri wa miaka 21. Yeye hutoa ushauri nasaha kwa wasichana hawa. Wengi wako like mimi ndo easier channel leo kufika kwa mzee wa mtaa ama kwa chifu. So mtu akiwa na shida anakuja, Fadhila nisaidie, twende wote kwa mzee wa mtaa. So mtu anakuambia twende wote. Nikifika hapo mzee wa mtaa mimi ananijua. Wanahofia kwa hawatasikizwa. They believe in me and they trust me. Kwa nikiambia Fadhila hii kitu tukienda kwa naye kwa mzee wa mtaa atatusaidia. Dhulma zenye ziko hapa Junda ni mimba za mapema na pia GBV na SGBV, hizo ndio ziko hapa sana. So unakuta mtoto wa miaka 13 ama 14 years ana drop out of school, anaozeshwa. Mwanaume ndo amepewa hiyo priority ya kusoma. So sisi wasichana ndo tunaachwa nyuma like wives. Okay, in my office na work na young mothers na wenye wamepata hizo dhulma. So in a year na receive almost like 20 to 50 cases kwa mwaka. Kwa mwezi unapata kama ni 10, 15. Fadhila pia ni mwanachama wa mradi wa She Leads, mradi unaoshirikiana na vijana ili kusaidia kukomesha unyanyasaji wa ngono kwa watoto. So like mimi ni bado ni a young girl mwenye still bado nataka empowerment. So napata a challenge of hiyo watu wanakuja kwa office, Fadhila, what should we do? Mimi nimerepiwa, what should I do? So kuna ile tu knowledge tu yangu yenye tumepewa, nenda ureport, fanya hivi. So after that mtu ameenda kureport, kufika huko asaidiki. Just because kama ni msichana amereport unaulizwa, imagine karao anakuuliza ulikuwa umevaaje before urepiwe, ulikuwa nenda wapi, saa ngapi. So like wanachukulia hiyo kitu kwa it's a big deal. Kwa msichana kivaa nguo fupi or saa 6 usiku msichana ufai kutembea, utarepiwa. Yeah. Pia nimezungumza na baadhi ya wasichana hapa Junda. Kwa majina naitwa Mwantum Rashid na miaka 17. Kwa mazungumzo yangu mimi na Fadhila alinifundisha kwepa mimba za mapema, early marriages, to speak up out to my rights when someone anataka kunigandamiza kwa kitu. Kwa majina naitwa Salma Ali. Siku ya kwanza nilikuwa nataka kujoin hapa, nilikuja tu nikaona drama. Bali vile Fadhila wafundisha wasichana wenzetu, kabidi nimwambia hata mimi nataka kujiunga, ndo nikajiunga.
Fadhila ametutoa yani ile haya ya wasichana. Peggy Masika ni afisa kutoka shirika la kutetea haki za watoto la Kenya Alliance Advancement of Children, anayesema watoto pia wana haki zao za kimsingi. Kaunti zetu za pwani zinaongoza kwa watoto. Unaangalia Kilifi, unaangalia Mombasa, zinaongoza kwa dhuluma ya mapenzi, kimapenzi, ya jinsia ya watoto. Sasa tunashangaa hii ni nini ambayo haifanyiki sawa. Dhuluma ziko nyingi sana hapa pwani, na hii kitu inatupatia wasiwasi sana kama washikadau, kama watu wanaofanya mambo ya watoto. Unapata katika hata urban hapa Mombasa, tukiwa na miradi za watoto, mtoto anakuja na kuambia, mimi baba yangu huwa ananilala. Mimi nikiona hivi kila asubuhi narauka niende nikatafute ndio niende shule, ama niende nikatafute ili niweze nikasaidia mamangu. Mzazi wangu ni mgonjwa, akona terminal illness, hajiwezi. Child-headed families ziko nyingi, sexual exploitation ziko nyingi. Siku hizi tulikuwa tusema tourist ndio wamekuja kufanya hii. Siku hizi hawako open hivi. Unapata sasa hawakubalishi kuleta watoto katika hoteli kama hizi hoteli kubwa kubwa. Siku hizi unapata wanachukua hizi Airbnb, wanafanya hayo mambo away from such spaces. Kwa hivyo dhulma dhidi ya watoto pwani bado iko juu, na inataka serikali, inataka washikadau, inataka jamii nzima hizi kushikana ili tuweze tukapigana na hii janga. Pia nimefanya mahojiano na Esther Ingolo. Kwa majina naitwa Esther Ingolo. Mimi ni mkurugenzi wa masuala ya jinsia na ustawi wa jamii katika serikali ya kaunti ya Mombasa, na ninafanya katika idara ya vijana, jinsia, michezo na utamaduni hapa Mombasa. Hali si nzuri kwa kweli, kwa sababu katika kesi ambazo tuko nazo ambazo ni 2800 kuanzia mwezi wa 5 mwaka 2020, ule mwaka wa corona, mpaka sasa visa vya watoto out of the 2800 ni karibia 1200, ambayo tayari hiyo inakueleza kwamba si kitu cha kufurahia. Na ningetaka pia ukumbuke kwamba hizo ni baadhi ya kesi ambazo zimeripotiwa kupitia kwa namba ya bure, na pia zimeripotiwa katika center yetu ambayo iko katika eneo la Tononoka, inaitwa Mombasa County Gender Based Violence Situation Room. Kuna visa vingi ambavyo viko mitaani ambavyo haviripotiwi. Aidha watu hawajajua umuhimu wa kuripoti, ama watu wanastiriana. Mtu anajua kuna kitu imefanyika, lakini kwa sababu visa vingi vya dhulma vinafanyika kwa watu ambao wanamfahamu yule mwathiriwa, utapata kwamba watu wanafunika zile kesi. Watu watafanya maelewano, kuelewana pale mtaani, wazazi wakae wa familia hii na hii familia nyingine wafanye kuelewana. Kama ni viongozi wa kidini, kanisa ama msikiti inaamua, wakae kama viongozi waweze kuelewana. Kama ni wazee pale, wazee wanaamua, wakae waweze kuelewana ili kesi iweze kuzimwa. Na pia kuna kwingine ambako labda watu hawana access ya kitu chochote ambacho watajua kwamba hapa nastahili kuripoti. Na pia kuanzia kitambo watu walikuwa hawana imani sana na koti, manake tulikuwa hatuoni kesi nyingi zikifanywa uamuzi ambao unafaa. Lakini kwa sasa, kwa sababu koti imeweza kujizatiti sana katika kutoa judgments za kueleweka, especially baada ya ile Sexual Offences Act, tumeona juhudi zikiimarishwa sana kwa masuala ya gender based violence. Kwa hiyo nafikiri baadhi ya vitu hivyo na zile juhudi za serikali, nafikiri hata umeona serikali kuu katika serikali iliyopita, alikuwa Rais Uhuru Kenyatta aliazimia kwamba tungetaka kukomesha dhulma nchini Kenya kufikia mwaka 2026. Kwa hiyo juhudi nyingi zikawekwa towards issues za gender based violence, ndio tunaona tumeweza kusonga pale tulipo. Lakini hali towards children haifurahishi. Na labda ni kitu gani ambacho unaona labda cha msingi ambacho kinafaa kifanyike ili tupunguze idadi hiyo? Wazazi inatakana wachukue jukumu kubwa sana katika kulinda watoto wao. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu baadhi ya visa vingi, kulingana na utafiti ambao tuko nao na kesi ambazo ziko hapa, wazazi walikuwa hawakujihusisha sana katika maisha ya yule mtoto. Aidha walikuwa mfuatilii mtoto, ama walikuwa hawataki kujua hata mtoto anaendeleza nini. Diana Wanyonyi, Auba Kiswahili, Mombasa, Kenya.
Kutoka kwenye ulinzi wa watoto tunageukia ushindani wa soko la dunia na mustakabali wa uchumi wa kanda ya Afrika. Katika ulimwengu wa sasa, biashara sio tu kununua na kuuza, ni kasi, usalama na teknolojia thabiti ya forodha. Je, nchi za Afrika Mashariki na Kusini zinawezaje kusimama imara katikati ya dhoruba za kifedha duniani? Katika makala haya tunaangalia jinsi Tanzania na majirani zake wanavyotumia ushirikiano wa mifumo ya forodha kulinda uchumi wao. Ungana na msimulizi wetu Ali Choholo katika makala hii. Hii ni sauti ya uchumi wa Afrika Mashariki na Kusini ukichangamka. Hapa ni lango kuu la biashara. Katika ulimwengu wa sasa, biashara sio tu kununua na kuuza, bali ni kasi, usalama na teknolojia. Lakini je, nchi zetu zinawezaje kushindana katika soko la dunia ambalo limejaa dhoruba za kiuchumi? Forodha duniani kwa ujumla tunapita kwenye kipindi kizito kidogo kwa sababu ya ushindani wa kibiashara uliopo duniani na unaathiri nchi zote. Kwa hiyo kwa upande wetu Tanzania, bila shaka nimesisitiza mkutano wetu huu ni wa regional, sio mkutano wa Tanzania peke yake, nchi ya ukanda wetu wa Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kwa kikubwa nilichosisitiza, moja ni mashirikiano. Katika makala haya tunaangalia jinsi Tanzania na nchi jirani zinavyotumia mfumo wa forodha kama silaha ya ukombozi wa kiuchumi. Mimi ni Ali Choholo. Karibu. Miaka 3 iliyopita, mchakato wa kutoa mzigo bandarini ulikuwa ni mlolongo mrefu wa karatasi na urasimu. Lakini leo lugha imebadilika. Tunazungumza single window system. Huu ni mfumo wa kidigitali unaounganisha TRA, mawakala na taasisi zote za forodha katika ukurasa mmoja, kama ambavyo Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Hamisi Musa Omari anabainisha. Wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kupitia idara ya forodha walianzisha mfumo maalum poto ambao ni single window, ambayo inaunganisha taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya forodha. Kwa hiyo kuna taasisi za binafsi, hasa wenzetu wa makampuni ya uondoaji na usafirishaji wa mizigo, clearing and forwarding agents, lakini kuna taasisi mbalimbali za serikali, mamlaka za bandari, kuna watu kama wanasimamia viwango TBS, NBS kwa upande wa Zanzibar, na taasisi nyingine zote ambazo zinahusika na uingizaji na uondoaji wa mizigo bandarini wanaingia kwenye mfumo mmoja maalum ambao unaunganisha wote. Kwa hiyo ni mfumo muhimu kwa ajili ya kufanikisha biashara na uwekezaji. Matokeo ya mfumo huu sio tu namba kwenye makaratasi, ni ongezeko la mizigo kwa zaidi ya 6.3 ndani ya miezi 6 tu, na makusanyo ya trilioni 1.2 kwa mwezi. Hii ni mapinduzi ya kimya kimya. Lakini kadri milango ya biashara inavyofunguka, ndivyo hatari za usalama zinavyoongezeka. Forodha sio tu lango la fedha, bali ni mlinzi wa taifa. Je, tunazuiaje bidhaa haramu bila kukwama kwa biashara halali? Huyu ni kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Yusuf Mwenda. Lakini muhimu ni mambo matatu. Moja ni kuwezesha biashara. Kuwezesha biashara maana yake tutaongeza walipa kodi, tutaongeza mapato. Ala, mwisho ni security, kulinda nchi ili iwe salama. Kama kuna silaha zisipite, madawa ya kulevya zisipite, kuna vitu visivyotakiwa, smuggling na illicit trade zisipite. Na haya ili yafanyike lazima kuwe na ushirikiano na kushare taarifa. Kutakuwa na namna ya jinsi watakavyo share taarifa kati ya hizi nchi 24 ambazo zipo. Na Tanzania we are so strategic. Sisi ni gateway ya nchi nyingi, karibu nchi 8 ambazo ni landlocked. Kwa hiyo maazimio yanayotoka hapa yakitekelezwa, tutasaidia sana hizo nchi zingine, lakini watu wetu wa ndani watapata biashara nyingi, watatransport hiyo mizigo inayopita hapa, wataajiriwa watu, na hata shughuli nyingine za ndani zitaimarika zaidi. Kwa hiyo ni kikao muhimu. Kwa kushirikiana, nchi hizi zinabadilishana taarifa za siri kuhusu mizigo inayotiliwa shaka, kuhakikisha kuwa biashara inastawi katika mazingira salama. Afrika sasa inazungumza lugha moja kupitia eneo la biashara huria la Afrika, AfCFTA. Lakini ndoto hii haiwezi kutimia kama nchi jirani zitashindana badala kushirikiana. Kutoka Kenya, sauti ya ushirikiano inasikika kwa nguvu, ikibainishwa na David Ontweka kutoka forodha ya Kenya. Area za corridor kama ya Central Corridor ambayo inapitia hapa
kutoka Dar es Salaam kwenda nchi za ndani na Mombasa kwenda Uganda na kwingine kule, ambapo Waafrika wanatakiwa kufanya biashara kwa umoja, haswa vitu zinatoka Afrika kwenda nchi zingine, na tusiwe tu tuna mapinzano ama competition, bali tunashirikiana ili tuone uchumi wa Afrika Mashariki na Afrika Kusini umekuwa. Na vile mnajua, Afrika sasa inayo ile Africa Continental Free Trade Area ambayo inataka kwamba Waafrika wafanye biashara kwa pamoja kuhusiana vile vitu ambavyo wanatengeza kabla hajaenda nchi za ng'ambo ya Afrika. Tanzania imejipambanua kama muhimili, ni lango kwa nchi 8 ambazo hazina bandari, landlocked countries. Hii ina maana kila kontena linalopita Dar es Salaam linatengeneza ajira kuanzia kwa madereva wa maroli hadi kwa mamalisho wa pembezoni mwa barabara za korido kuu. Safari ya kuelekea forodha ya kisasa haina ukomo. Bado kuna malalamiko ya mifumo kukwama na wakati mwingine changamoto za kimaadili kwa watumishi. Lakini serikali inasema tunaendelea kujenga. Mfumo wetu kwa mfano ambao umewekezwa wa custom bado unaendelea kujengwa na utakamilika Disemba. Sasa hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zipo zinaendelea kufanyiwa kazi. Na zikikamilika, moja ya mafanikio makubwa yatakayokuwepo ni utabirifu wa kiasi gani mteja anayeingiza mizigo yake anatakiwa kulipa na analipa kwa wakati gani. Yeye mwenyewe atajua, na akijua maana yake kama kulikuwa kuna changamoto ya kuongezewa kodi itapungua sana. Kama kulikuwa kuna changamoto za kukutana na staff wetu itapungua sana. Kwa hiyo changamoto ya maadili itapungua sana kwa uwekezaji mkubwa ambao tumefanya. Tunapoelekea mwisho wa mwaka 2026, matumaini ni makubwa. Tanzania sio tu gateway ya biashara, bali ni kitovu cha teknolojia na uwazi katika forodha. Biashara inafunguka, mapato yanaongezeka na maisha ya mwananchi mmoja mmoja yanaimarika. Mimi ni Ali Choholo. Asante kwa kuwa nami katika makala haya maalum. Naam, hatimaye sasa tunatazama kioo cha jamii yetu na mabadiliko ya kitamaduni. Hivi sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya urembo bandia, kuanzia sindano, vidonge, mafuta makali hadi upasuaji wa kubadili mwili. Hili si jambo la bahati mbaya, ni shinikizo kubwa linalotokana na picha zinazoonekana kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa watu maarufu. Lakini je, jamii inafahamu madhara ya kiafya na kisaikolojia yaliyojificha nyuma ya urembo huu wa haraka? Nesta Masangula ametuandalia makala hii maalum ya kuangazia anguko hili la kimaadili na kiafya. Kuna aina nyingi za urembo hasa kwa wanawake. Kwanza wa kutumia mafuta ya kubadili ngozi, makeup na hata upasuaji unaotumika kurekebisha umbo kwa mwanamke maarufu kama Brazilian butt lift BBL. Wanatumia madawa ya kunenepesha mwili au viungo vya mwili. Hii ni hatari sana. Watu wanafariki kwa sababu ya kufanya hizo surgery za kuongeza shape. Nilikuwa naona wamama wanachukua hizo losheni, wanachanganya mpaka na maji ya betri ili tu ngozi zao ziwe nzuri, wawe weupe. Katika dunia inayotawaliwa na mitandao ya kijamii, dhana ya urembo imebadilika kwa kasi kubwa kuliko hapo awali. Picha tunazoziona kila siku kwenye majukwaa kama Instagram, TikTok na Facebook zinawafanya wanawake wengi kujiuliza maswali kama wanakidhi kuitwa warembo ama la. Katika mazungumzo ya moja kwa moja na baadhi ya wanawake waliowahi kutumia urembo bandia, wao wanasema awali waliona wengine wakitumia aina hizo za urembo. Kwa sababu ya mionekano yao mizuri na ya tofauti, ilikuwa rahisi wao kushawishika. Lakini mimi hapa vitu ambavyo navipenda sana, kuna kucha, kuna mawigi, makeup pia, lakini pia surgery kwa mbali, kubadilisha style ya mwili wangu ambao ulikuwepo kwenye namna ya kwanza kupeleka kwenye namna nyingine. Kwa mfano nilikuwa bonge sana, kwa hiyo nataka kupungua, sasa unafanya surgery. Lakini pia kina Misa Mobeto ni watu ambao mimi wanani-inspire sana. Na kupaka shadow na wanja, kubandika kope za macho za bandia, na kubandika kucha za bandia na kupaka dawa. Baada hapo niliona madhara, nikaamua kuacha, kupata ugonjwa ambao sikutegemea. Kama vile kucha kwenda zinatoka, nywele zilikuwa zinaenda zinasusuka,
ndio maana niliamua kuviacha. Wengi wanaotumia aina hizi za urembo hupata shinikizo kutoka kwa watu wao wa karibu kwa kuambiwa maneno makali yanayowafanya wahisi wanahitaji kuonekana vizuri zaidi, bila kujua wanaingia katika shimo refu lenye kiza na bila msaada wa yeyote. Lakini jamii inamchukulia vipi mwanamke anayetumia urembo bandia? Anapaka tunasema zile cream rosheni za kumharibu ngozi, inamharibu sasa, inakuwa sio urembo tena, inakuwa ni karaha. Macho yake anaweka yale macho ya paka, inakuwa sio urembo tena, ni karaha. Kutokana na shinikizo kali la mitandao ya kijamii na watu wa karibu, baadhi ya wanawake huamua kuchukua hatua za kubadili miili yao kwa njia mbalimbali, ikiwemo kubadili rangi ya ngozi, kutumia vipodozi kupita kiasi au hata kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha maumbile ya mwili. Hata hivyo, hatua hizi zinaweza kuambatana na madhara makubwa kiafya. Shirika la Afya Duniani WHO limewahi kutoa ripoti iliyogusia madhara ya upasuaji usio wa lazima kiafya na kusema kuwa inaweza kusababisha maradhi ya kudumu kama vile maambukizi, maradhi yanayohusiana na mifumo ya upumuaji, afya ya akili, saratani, uharibifu wa figo na hata kuharibu ngozi ya mtumiaji kwa kusababisha mzio. Upasuaji wa urembo ambao mara nyingi huonekana kama suluhisho la haraka unaweza kusababisha madhara makubwa na hata kifo, kwa mujibu wa taasisi za afya duniani. Wataalamu wa saikolojia wanaeleza kuwa chanzo kikuu cha wanawake wengi kutafuta kubadili miili yao ni kutokuridhika na nafsi zao, mahusiano ya kimapenzi, lakini pia shinikizo kubwa kutoka kwa watu maarufu. Social media mostly zina attract kwa sababu tunachokiona ni uzuri wa vitu wanavyovitangaza. Let's say madawa ya kuleta urembo na kurekebisha mwili, let's say mavazi, bila kuangalia athari ambayo itatokea whether cultural au social au psychological. Lakini mwisho wa siku tunakuja kurealize inaleta shida kubwa kwenye jamii zetu. Urembo huu una madhara kiasi gani kisaikolojia? Watu mara nyingi wanapotangaza urembo hawasemi madhara ni nini, au wanakuambia hazina madhara, lakini mtu anapotumia baadaye anakuja kurealize kuna madhara, like wale wanaoweka kwa mfano makalio ya bandia au wanaongeza maziwa. Mwisho wa siku tuseme wanashindwa kucomply na vile vitu, na matokeo yake labda baadhi ya maeneo ya mwili yanaoza, na yakioza labda wadudu wanatoka. Tumeshaona nafikiri. Kwa mtu anapoenda tu kutumia, matokeo yake wengine badala ya kusaidika wanaharibika, na mwisho wa siku ile ugliness huenda kwenye face au kwenye body shape inawapa tena kutokujikubali, au mtu anajikataa au anajichukia. Hizo zote ni athari kisaikolojia. Urembo bandia hutoa tabasamu la nje, lakini kilio ndani kwa ndani. Rapa mkubwa nchini Marekani Cardi B amewahi kuonya kuhusu madhara ya upasuaji huu kwa kubadili maumbo ya mwili kwa sababu za urembo, akisema kuwa ni hatari na haifai kwa afya. Wapo waliopoteza maisha kwa sababu za aina hii ya urembo, kama Junior Dutra aliyekuwa mhamasishaji katika mitandao ya kijamii nchini Brazil. Kabla ya kifo chake, aliwahi kuonya juu ya urembo bandia baada ya kufanya upasuaji wa kuvuta macho ambao kitaalamu unafahamika kama Fox Eyes Surgery. Gao Liu, mwigizaji na mwanamuziki kutokea Uchina, alichapisha picha yake iliyomuonyesha akiwa ameharibika baada ya kufanya upasuaji wa kubadili pua yake ambao kitaalamu unafahamika kama rhinoplastic, akionya athari za aina hiyo ya urembo. Kwa ujumla, jamii ina maoni mseto kuhusu suala hili. Wapo wanaoamini kuwa kila mtu ana haki ya kufanya chochote kuhusu mwili wake, ili mradi ajisikie vizuri, lakini wapo wanaoonya kuhusu urembo huu. Kucha za bandia, alafu vile ya vipodozi, na wale wanatumia madawa ya kunenepesha mwili au viungo vya mwili. Hii ni hatari sana kwa jamii. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu. Kwa kila binadamu wa aina yoyote aliozaliwa ana viungo vya kuenea. Yule na mapungufu ni Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na mapungufu. Vile ninachotaka kusema ni kwamba kope za bandia, kucha za bandia zina hatari sana, na mafuta ya cream yana hatari sana. Hata kwa kina baba leo wanakuwa wanaiga kwa kujipaka hayo mafuta ya cream. Lakini kitu kingine inaweza kumsababisha, kwa mfano mwanamke
akachelewa kuzaa au asizae kabisa. Kwa mfano kufanya surgery kunaweza kufanya usizae kabisa au ukachelewa kuzaa. Ni wazi kuwa urembo wa kisasa umejaa changamoto nyingi zinazohitaji uelewa na tahadhari. Ingawa kila mtu ana uhuru wa kuchagua anachotaka kufanya kuhusu mwili wake, ni muhimu kuhakikisha kuwa afya na ustawi vinapewa kipaumbele. Urembo wa kweli haupaswi kuwa chanzo cha maumivu, bali unapaswa kuwa chanzo cha kujiamini na kujikubali. Msikilizaji, muda wote huo uliketi pamoja nami katika makala zetu wikendi hii, tukiangazia urembo bandia na madhara yake kwa jamii. Na niliyekuandalia na kusimulia makala hii ni mimi Nesta Masangula wa Auba Swahili. Nikutakie kila la heri. Kutoka kwenye usalama wa watoto pale Mombasa, lakini tukaangazia nguvu ya forodha na utangamano wa kikanda, hadi kwenye changamoto za urembo bandia kwenye mitandao yetu. Haya ndio yaliofunga kurasa za makala zetu za wikendi hii. Rejea makala hizi kupitia YouTube channel yetu ya Auba Swahili. Pia tuambie kwenye akaunti zetu za Facebook na Instagram kupitia Auba Swahili. Je, unaona jamii yetu inaelekea wapi kwenye swala la maadili ya kidijitali? Mimi ni Vumilia Kondo, asante kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi tamati. Nikutakia wikendi njema na utulivu mwema. Kwaheri.